kimbari katika kaunti hiyo, huku akimsuta kamishna wa mkoa kaskazini mashariki kwa kueneza uvumi huu ambao sio ukweli. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, haya yanajiri licha ya watu 10 kufariki kufuatia mashambulizi haya ambayo sasa Gavana Jama anasisitiza yanatekelezwa na magengi. Wakazi kutoka maeneo ya Fafi, kaunti ya Garissa, sasa wameachwa na maswali mengi baada ya gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama kusisitiza kuwa mashambulizi yanayoshuhudiwa si ya kimbari kama ilivyodokezewa na maafisa wa usalama wakiongozwa naye kamishna John Otieno hapo awali. Wale wasita ambao walipigwa risasi wanatoka kwa gran moja. Wahusika ni wakora, ni bandits. Na hawa bandits walikuwa na nia ya pengine kulipiza kisasi kulingana na ile kifo ambayo ilitokea hapo awali. Cha kushangaza zaidi sasa ni kuwa bado hali ya hofu na taharuki inazidi kushuhudiwa katika maeneo ya Garissa mjini na Galmagala, kiasi cha kuwafanya wakazi kuanza kuhamia sehemu salama wakihofia maisha yao. Hali hii ya watu kuhama imemkasirisha sana Gavana Jama, ambaye amelalamika kuwa ni hali iliyosababisha serikali kusitisha shughuli ya kuchimba madini katika kaunti hiyo. Siku ya Alhamisi, gari lake mbunge wa Fafi Sala Yakub ilishambuliwa katika eneo la Degega. Siku moja baadaye, kijana wa miaka 17 alipigwa risasi alipokuwa akisafirisha miraa kutoka eneo la Bura East akielekea mji wa Galmagala. Mashambulizi haya yalianza siku ya Jumapili wiki hii baada ya mwili uliokosa kichwa kupatikana ukininginia katika mto Tana. Kufuatia semi za hivi punde za Gavana Jama, maswali yanaibuka. Je, ni nini haswa chanzo cha mashambulizi haya? Elizabeth Atieno, TV 47. Rais William Ruto.